ndio maana tunajifunza falme hivi. Kwa nini tujifunze? Maana hizo falme zilileta mambo fulani, ziliathiri dunia hata leo katika sehemu tatu: sehemu ya kidini, sehemu ya kisiasa na hata sehemu ya kiuchumi. Ufalme huu wa Babeli ndio walianzisha mambo ya ibada ya masanamu. Ukipita tu hatua kidogo, mahali utaona nyumba ya ibada, iwe ni ya Ukristo ama si ya Ukristo, juu yake kuna sanamu. Aha, sanamu za wanadamu, sanamu za miti, sanamu za jua, mwezi na nyota. Lazima utaona mojawapo ya sanamu. Swali, sanamu ni nini? Uishia mahali pa juu. Baba wetu, tunashukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa sababu ya uimbaji ambao umepita hivi punde na hata kipindi cha kujifunza Biblia ambacho kimetufunulia wazi wokovu ulio ndani ya Yesu Kristo. Tunakushukuru Baba kwa upendo mwingi umedhihirisha kwetu sisi kumtoa mwana wako wa pekee ili aweze kuwa kipatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Tulipotanga mbali nawe, ukaweza kuturumia kupitia kwa Yesu na damu yake, ukatupatanisha tena upya. Jina lako litukuzwe Baba. Asante kwa sababu njia imewekwa wazi, gharama imelipwa ya damu ya Yesu, ili kila moja asije Baba akawa na sababu yoyote ya kupotea. Tusaidie basi tuone umuhimu wa wokovu, na hata tunapoendelea kutegea injili ambayo ni uweza wako, nguvu zako zidhirike kupitia Yesu Kristo, tumeomba tukiamini. Amen. Leo tunapiga hatua kidogo. Je, ufalme wa Nebukadneza, ufalme wa kwanza kutawala dunia ni gani? Ulioliganishwa kichwa cha dhahabu na ulileta mambo gani duniani? Danieli moja, fungu la kwanza. Swali ni hili. Ufalme wa kwanza kutawala dunia ulioliganishwa na kichwa cha dhahabu. Ufalme huu wa Nebukadneza aliambiwa wewe ukichwa kile cha dhahabu. Swali, ufalme huu wa Nebukadneza uliolinganishwa kichwa cha dhahabu, ufalme wa kwanza kutawala dunia ni gani na ulileta mambo gani duniani? Danieli moja mstari wa kwanza. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakim mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Ati Nebukadneza nani? Nebukadreza msomi? Mfalme wa Babeli. Asanti. Danieli alimwambia hivi, wewe ukichwa kile cha dhahabu. Nebukadneza analinganishwa na ufalme wake na kichwa cha dhahabu. Ufalme wa kwanza, ufalme wa Babeli. Sikieni wapenzi, Biblia imeweka vizuri. Kumbe huyu Nebukadneza aliambiwa wewe ukikichwa cha dhahabu, ufalme wake ulikuwa unaitwa Babeli. Ndio maana unaona hata wale mko karibu hapa, imeandikwa hapa vizuri, Babylon, Babeli. Ni ufalme ulitawala dunia mwaka wa 605 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu mpaka mwaka wa 539 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Ni kipindi hicho cha wakati wa kina Danieli. Ufalme wa Babeli ulitawala dunia miaka ya BC kabla ya Yesu kuzaliwa. Kumbe huu ndio unaitwa ufalme wa Babeli? Ndio. Swali sasa, ufalme huu wa Babeli ulileta mambo gani duniani? Na ndio maana tunajifunza falme hivi. Kwa nini tujifunze? Maana hizo falme zilileta mambo fulani, ziliathiri dunia hata leo katika sehemu tatu: sehemu ya kidini,
sehemu ya kisiasa na hata sehemu ya kiuchumi. Tutakuja gundua fenzi kadi tunavyoendelea kwamba kumbe falme hizi ziliathiri dunia, zimeathiri hata Ukristo wa leo, zimeathiri imani za leo, zimeathiri hata mambo ya kisiasa. Siasa za leo zimeathiriwa na falme hizi, falme hizi, na sio hiyo tu, hata mambo ya uchumi, maisha kuwa magomo kama vile unavyoona ta leo. Yote hayo yalitabiriwa katika moja yapi ya hizi picha. Lazima tuone hata michezo, video hizi ambazo zimeharibu vijana wengi, hawana nafasi na mambo ya Mungu, wanakimbia kwa video. Tutazikuta katika moja yapi ya falme hizi, mambo ya siasa mbaya mbaya. Hakuna kitu kinaendelea ulimwengu wa leo wa kidini, wa kisiasa ama wa kiochome haitaguzwa na picha hizi ama falme hizi. Ufalme wa Babeli ulileta nini? Hebu tuguze hiyo kidogo. Danieli 3 fungu la kwanza. Nebukadnezar alipoambiwa yeye na ufalme wake ni kichwa cha dhahabu, alifanya nini? Sikia maajabu kitu wa Babeli walifanya, kikaadhiri Ukristo hata leo. Hata wale wasio wa Kristo wameadhirika. Kwa nini? Danieli 3 mstari wa kwanza. Nebukadnezar mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Aka alipoambiwa yeye ni kichwa cha dhahabu, Biblia inasema sura ya tatu, maana sura ya pili ndio hii sanamu. Sura ya tatu inayofuata alitengeneza sanamu kama yeye, lakini hakuweka fedha, shaba, chuma, udongo na kuonyesha jiwe. Alitengeneza sanamu yote ikawa ni adhabu. Maana yake ni nini? Alikuwa anamaanisha yeye na ufalme wake ndio utatawala, utadumu milele. Alikanusha maneno aliyokuwa ameambiwa na nabii wa Mungu Danieli ya kwamba kuna ufalme mwingine utakuja na watatu na waine na wa ufalme mwingine utatoka mbinguni. Alikataa. Ndiye akatengeneza sanamu kama hiyo yote ya dhahabu kuanzia kichwa mpaka miguu, na akaisimamisha katika uwanja wa Dura. Aliposimamisha fungu la 4 akafanya nini msomo? Alipoisimamisha, sikia maajabu. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi. Ndio. Wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na sanduri na zomari na namna zote za ngoma, lima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadnezar aliyoisimamisha. Na kila mtu asianguka na kuiabudu atatupa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na sanduri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote wa mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadnezar aliyoisimamisha. Fungu la 8 twende. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wamekuja kuwastaki, kuna Wayahudi watatu hawakuanguka. Biblia inasema mashtaka inaletwa sasa. Watu wote wa kabila, taifa, lugha na jamaa wamekubali kutii amri ya mfalme wa kuabudu sanamu na kuisujudia. Wayahudi watatu wakakataa. Nani hawa? Fungu la 12. Hiyo Danieli sura ya 3. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Sikieni ndugu zangu, dada zangu, watu wote wameabudu sanamu, taifa wa kila taifa, lugha na jamaa. Biblia imesema Wayahudi watatu wakakataa, Shadraki, Meshaki na Abednego. Mfalme akaambia, sikia,
Wayahudi watatu na umewaweka juu wasimamie wilaya zako, wamekataa. Mfalme akasema waletwe. Walipoletwa wakaambiwa waangoke kuabudu ama watupwe, wakakataa. Wakasema hatuwezi kuabudu sanamu wala kuinamia. Ikawaje fungu la 21 mfalme akaagiza wakatupwa. Aha, hebu soma. Basi watu hao wakafungwa, hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Wayahudi watatu, sikieni ndugu na dada wasikilizaje, katika ufalme huu wa Babeli waliposimamisha sanamu, Wayahudi watatu walikataa, wakatupwa kwa moto. Walipotupwa fungu la 24 ikawaje? Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka. Sikia, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu akamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya. Amina. Biblia inasema walipotupa Wayahudi hao watatu, kwa vile walikataa kuabudu sanamu, waine alionekana katikati ya moto amewafungua, hawana dhara lolote, na wanatembea katikati ya tanoro. Na Nebukadneza akasema, huyo anaonekana mfano wa mwana wa miungu, yani mfano wa mwana wa Mungu. Yani kumbe Yesu mwenyewe akashuka ndani ya tanoro la moto akawaokoa, akamaliza nguvu za moto. Wapenzi, sikia habari njema. Yesu akamaliza nguvu za miali ya moto, akawafungua na wakawa wanatembea. Hapo chini ukisoma, Nebukadneza aliwaambia watoke, na wakatoka bila hata harufu ya moshi, wala nguo yao haikungua wala nywele zao. Na mfalme akatangaza siku hiyo hiyo, hakuna mungu mwingine hana stahili kuabudiwa isipokuwa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Pointi ya kwanza, sikia, ufalme huu wa Babeli ndio walianzisha mambo ya ibada ya masanamu. Masanamu ambayo tunaona hata katika dunia leo, iwe ni kwa Ukristo ama nje ya Ukristo, mwanzo wa ibada ya masanamu, sikia mpenzi, ilianza katika ufalme wa Babeli. Sasa mwingine anaweza niuliza, wewe mhubiri, kwani sanamu ni nini sasa? Zaburi 115 kuanzia fungu la 4 mpaka 8. Mwanzo ufalme wa kwanza wa Babeli ndio walileta mwanzo wa ibada ya masanamu, ambayo hata leo ukiangalia kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, lazima uione sanamu mahali. Wengine wanabeba, wengine wameweka kwa nyumba za ibada, kwa makanisa, na wengine hata si kanisani, hata wasio wa Kristo wameweka kwa vyumba vyao vya ibada. Juu pita tu hapa, ukipita tu hatua kidogo, mahali utaona nyumba ya ibada, iwe ni ya Ukristo ama si ya Ukristo, juu yake kuna sanamu. Aha, sanamu za wanadamu, sanamu za miti, sanamu za jua, mwezi na nyota, lazima utaona mojawapo ya sanamu. Swali, sanamu ni nini? Zaburi 115 kuanzia fungu lake la 4 msomi. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, ndio kazi ya mikono ya wanadamu. Kitu cha kwanza Biblia itasema sanamu ni kitu kimetengenezwa na mikono ya binadamu. Angalia ndugu yangu, dada yangu, ni kazi ya mikono ya binadamu. Anachonga labda anatumia miti, anachonga labda akitumia miti aya ama mawe ama ni chuma kimeyeyushwa, ndio kasanamu kamewekwa kwa nyumba ya ibada pale juu, kamechongwa kwa mawe, kamewekwa, kamechongwa kwa miti, chuma labda imeyeyushwa,
kasanamu kametengenezwa ni kazi ya mikono ya binadamu. Twende. Zina vinywa lakini hazisemi. Oh, sanamu nene ni kitu kimetengenezwa kwa mikono ya binadamu, kenawekwa kinywa na hicho kinywa akiseme. Twende. Zina macho lakini hazioni. Sanamu ni kitu kimetengenezwa na vikani ya binadamu, kena macho hayaone. Zina masikio lakini hazisikii. Masikio isiyosikia. Zina pua lakini hazisikii harufu. Pua isiyosikia harufu. Mikono lakini hazishiki. Sikia, sanamu zinachongwa. Hata wengine wameka kwa nyumba, kwa shingo, kwa pikipiki, kwa gari, kwa nyumba yao ya ibada. Zimewekwa zina shingo, koo ambayo haitoi sauti, mikono haishiki. Twende. Miguu lakini haziende. Eh, angalia, angalia. Sanamu ni vitu vimetengenezwa viko na miguu na hiyo miguu haiende. Eh, wala hazitoi sauti kwa koo zake. Ndio. Wazifanyao? Sikia hiyo. Wazifanyao? Wanazifanya. Wanafanana nazo. Hebu soma vizuri. Wazifanyao watafanana nazo. Watafanana nazo. Kila mmoja anayezitumainia. Biblia inasema, mmoja yote anayetumainia sanamu atahesabiwa kitu bure kama hizo sanamu. Maana yake ni nini? Yeremia 10 fungu la 14 15. Yesu akija, huyo mtu ni wakufa kupotea. Oho! Wazifanyao watafanana nazo. Kila mtu anazitumainia, anasinamia, anasiheshimu, anazibeba, anazisujudia, atahesabiwa kitu bure kama hizo vitu ni vitu bure havina uhai. Jeremia 10 fungu la 14 15 mpenzi nasema hivi. Kila mtu amekuwa kama mnyama. Biblia inasema kila mtu amekuwa kama mnyama. Hana maarifa. Kwa nini? Kila mfua dhahabu amefedheshwa na sanamu yake ya kuchonga. Maana sanamu yake ya kuyeyuka ni uongo. Kitu cha kwanza, sanamu hizo ni uongo. Sekiana ndogo zangu dada zangu, Biblia inasema hizo sanamu ni uongo. Wala hamna pumzi ndani yake. Na vitu haina pumzi. Utakuta ati mwezi umechongwa uko pale juu. Na huo mwezi hautembei. Jua liko hapo limechongwa. Na hata nyota. Na hata sanamu fano wanadamu na wanyama hazina uhai. Maliza. Ni ubatili tu. Ni ubatili, kazi bure. Ni kazi ya udanganyifu. Na vitu imedanganya watu. Wakati wa kujiliwa kwao watapotea. Aburudia hiyo. Wakati wa kujiliwa kwao watapotea. Wakati Yesu atarudi watapotea. Maana walifuata mambo ya ubatili, mambo ya udanganyifu. Vetu haina uhai. Wapenzi, Mungu amekataa tisiabudu sanamu. Amina. Amina. Unajua ni kwa nini? Matendo 17. Tusome Matendo 17, mtumishi soma fungu la 28 pale. Mungu hatuwezi linganisha Mungu na sanamu. Kitu haina pumzi. Kwa nini? Hata yule mwalimu aliyotoka hapa punda alituambia ya kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Hata jana tuliona kwa sinema na leo tena jioni tunakaribisha kwa sinema moto moto. Tuliachia sinema ya No wanyama wakiingia kwa safina. Hata leo usipange kukosa, amua leo uhudhurie. Hata saa moja hivi giza likiingia, sinema ya No tutaona wanyama jana tuliona wakiingia kwa safina. Angalia tuliona tangu mbaji sinema moto moto. Kila jioni usikose hata siku ya leo. Matendo 17 kuanzia 28 inasema hivi. Kwa maana ndani yake Biblia inasema ndani ya Mungu tunaishi. Tunaishi ndani ya Mungu. Tunakwenda. Tunaenda na kuwa na uhai wetu. Na tuna uhai ndani ya Mungu. Kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema. Ndio. Maana sisi sote tu wazao wake. Sikia, sisi sote ni wazao wa Mungu. Maana tumeumbwa kwa mfano wa Mungu pale bustani mwa Eden. Adam hawa waliumba kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Kwa hivyo sikia sasa vile Paulo anahubiria watu wa Edene kule, wa Efeso kule. Twende. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu. Sikia hiyo.
kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu. Hey. Haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu. Oh, kwa sababu binadamu wewe na mimi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Biblia inasema hatuwezi linganisha Mungu uungu na dhahabu. Endelea. Au fedha. Au fedha. Au jiwe. Au jiwe. Au vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Na vitu vimetengenezwa kwa ustadi na akili za binadamu. Maana hizi vitu hazina uhai. Na tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na Mungu anatupatia uhai. Kwa hivyo hatuwezi linganisha Mungu na vitu uhai. Haleluya. Tusalimiane hewani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu atubariki sana, sikia. Kwa hivyo siwezi linganisha Mungu na kitu akioni, akina pumzi. Na huyo Mungu nimeumbwa kwa mfano wake, na uhai tulio nao ni Mungu ametupa. Kwa hivyo kusema ati kuweka sanamu ya jua, mwezi na nyota, hiyo si ibada ya Mungu hiyo. Kuweka sanamu ya kiumbe chochote binadamu, Kumbukumbu 4 fungu la 16 msomo. Kuweka sanamu mfano wa sura yoyote, iwe ni mwanaume au mwanamke, ah, sanamu, huyo ni ba, huyo si Mungu, huyo si uungu, hiyo si badi ya Mungu apenze. Maana tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, uhai tulio nao tumekirimiwa na Mungu, lazima Mungu akoae, sio kitu kimechongwa, akina uhai, amna. Soma, twende msomi. Kumbukumbu 4:16, twende. 4:16, neno la Bwana linasema, musije mkajaribu nafsi zenu. Gaveria inatuonya tusije tukajaribu nafsi zetu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga na kutengeneza sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume, awe ni mwanaume au mwanamke, au mwanamke. Asante sana. Amina. Usichonge. Na Biblia itasema mfano wa sura yoyote, au mwanaume au mwanamke. Ukisoma 19:19 inasema hivi, na usiinue macho mbinguni uone nini? Twende. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni. Ndio. Na ulionapo jua. Jua. Na mwezi. Mwezi. Na nyota. Nyota. Jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu na kuvitumikia. Ukashawishwa kuabudu jua, mwezi na nyota, kama vile wengi wameweka kwa nyumba zao za ibada. Na kushawishiwa kuviabudu na kuvitumikia. Ibada ya masanamu penzi ni ibada ilianzishwa na ufalme wa Babeli. Lakini Mungu, Kutoka 20 fungu la 4, Mungu katika amri yake ya pili alisema, na anasema hata leo, tusije tukafanya sanamu mfano wa kitu chochote kiko mbinguni wala duniani wala majene chene ya dunia. Inasemaje mpenzi? So usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia, wala majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia. Wacha niulize swali wapenzi, nini iko mbinguni? Nyota ziko mbinguni. Nini nyingine? Mwezi. Mwezi. Nini nyingine? Jua. Nini nyingine? Yesu alienda mbinguni. Kwamba hiyo sheria inanikataza nisije nikachonga sanamu mfano wa Yesu. Malaika wako mbinguni na hata Mungu Baba. Kwa hivyo nisije nikachonga sanamu mfano wa Yesu, wala malaika, wala chuma, wala mwezi, wala nyota. Sheria imeendelea kusema, wala usifanye sanamu mfano wa kitu chochote kiko duniani. Duniani kuna nene? Ukisoma Isaya 45 fungu la 18 inasema dunia ilipewa wanadamu. Usichonge binadamu yeyote kuwahi kuishi dunia. Hata nani? Aya, wanyama pia kwa huku na miti na ndege. Na tena sheria iliendelea kusema usichonge sanamu mfano wa kitu kiko majene chini ya dunia. Nene kwa majene? Samaki wako mnyajene, kiboko, nyangome. Usichonge sanamu mfano wa samaki yote, wala kiboko, wala nyangome. Tuachie hapo, tuingie sehemu ya mwisho. Ufalme wa Babeli ulileta nini? Kitu cha pili na cha mwisho, sikia hii,
dakika kidogo hizi tukimaliza. Ishirini na tano Desemba kazaliwa. Yoyote ni uongo, hakuna Yesu alizaliwa tarehe 25 Desemba. Ilikuwa ni mambo ya wababeli, watu walikuwa wajue Mungu, watu wa Babeli ndio walikuwa na sherehe ya tarehe 25 Desemba. Na watu wengi hata leo hata wa Kristo hapo ndio wamefuata hiyo uongo wa Babeli wa kusherekea tarehe 25 Desemba. We Jeremia 52 fungu la 31, wa Babeli walileta kitu kingine ambao kimeadhiri Ukristo hata leo, kimeadhiri dunia nzima, sherehe ya tarehe 25 Desemba. We mhubiri, yani unamaanisha sio Yesu alizaliwa? Ndio. Yani unamaanisha iko kwa Biblia? Ndio. Sio Yesu? Ilikuwa miaka mingi nyuma kabla Yesu kuzaliwa? Ndio. Kuna fungu kama hiyo kwa Biblia? Si ndio? Fungu gani? Yeremia 52 fungu la 31 teremka mpaka 34. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda. Yehoyakini mfalme wa Yuda. Katika mwezi wa 12. Hapo. Mwezi wa 12 inaitwa Desemba. Mwezi wa 12. Siku ya 25 ya mwezi. Siku ya 25 ya mwezi wa 12. Hiyo ni tarehe 25 Desemba. Swali. Sikia. Swali. Nenene kilifanyika na kilifanyika wapi? Sikia. Evil Mordaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani. Mafangwa akafunguliwa gerezani wapi? Katika ufalme wa Babeli, katika sherehe ya miungu wao tarehe 25 Desemba. Jambo la kwanza, sio sherehe ya Wayahudi. Hapana, naomba ushike hiyo. Sio sherehe ya Wayahudi wanaojua Mungu. Hapana, ni sherehe ya Wababeli, watu waliokuwa wajue Mungu. Haya, ilikuwa ni sherehe ya Wababeli tarehe 25 Desemba. Jambo la pili, Biblia inasema, tumesoma kitabu cha Agano la Kale, kitabu cha Yeremia, mambo yaliyofanyika miaka mingi nyuma kabla ya Yesu kuzaliwa. Ndio maana tumesoma kitabu cha Yeremia, Agano la Kale, mambo yaliyofanyika zamani kabla ya Yesu kuzaliwa. Yesu alizaliwa Agano Jipya wakati wa kina Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Lakini tarehe 25 Desemba ilikuwa kwa wakati wa Babeli. Na Yesu alizaliwa lini? Usikose kesho na kuendelea, tukifika miguu ya chuma ama mnyama huu aine, ufalme wa Rumi. Yesu alizaliwa wakati wa Herode, alikuwa Mroma, utawala wa Rumi. Lakini tarehe 25 Desemba ilikuwako tangu ufalme wa kwanza kutawala dunia wa Babeli, miaka ya BC kabla ya Yesu kuzaliwa. Ilikuwako. Swali. Alipotolewa gerezani mfalme huyo wa Yuda katika sherehe ya miungu ya Babeli, alifanywa nini? Twenda. Akasema naye maneno mazuri. Akaweka kitu chake juu ya viti vya wafalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli. Ni sherehe inaendelea Babeli. Naye akabadili mavazi yake ya gerezani. Shika hiyo. Akabadilishiwa mavazi. Akala chakula mbele yake daima. Akabadilishiwa chakula. Asante msomo. Tarehe 25 Desemba ni sherehe ya miungu wa Babeli, na wakiwa anasherekea wakafungulia mfungwa gerezani, wakambadilishia mavazi na chakula. Nimejua sasa. Sikia, kumbe ndio maana wale wa Kristo wanasherekea tarehe 25 Desemba wakisema ni Yesu alizaliwa na si Yesu, wanabadilisha mavazi na chakula. Yeremia 7 fungu la 18.
ni sherehe ya miungu ya Wababeli. Watu wanabadilisha chakula, wanakula vyakula tamtamu, tena wanabadilisha nguo, wanafuata mtindo wa Babeli. Watu waliokuwa wajoe Mungu, Yeremia 7 fungu la 18. Wababeli walisherekeaje? Sikia, kama vile Wakristo wengi wanasherekea wakisema ni Yesu na si Yesu. Inasema hivyo Biblia. Watoto huokota kuni. Hey, angalia we, angalia. Walikuwa nafanya hivi, angalia. Hey, watoto walikuwa naenda wanaokota kuni, alafu na baba zao huwasha moto. Hey, wa angalia. Baba zao walikuwa nawasha moto, alafu na wanawake hukanda unga. Kazi ya wamama ni chapati, pilau, mandazi. Angalia, wanawake kazi yao kukanda unga. Kwa nini wanakanda unga? Sikia, ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni. Wapike mikate. Kumbe ndio maana wale wanasherekea hiyo siku wakisema ni Yesu alizaliwa, si Yesu. Wanakula vitu tamtam, mikate, mandazi, pilau, vitu tamtamu. Na wanawake wanakanda unga, wafanyie Mungu wao malkia wao mikate. Alafu sikia mahali atasoma, sikia sasa. Na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji. Sikia, na kuwamiminia miungu mingine. Kumbe tarehe 25 Desemba ni sherehe ya miungu mingine. Sio Mungu wa mbinguni, hapana. Sio Yesu alizaliwa, hapana. Miungu mingine, sadaka za vinywaji. Kumbe ndio maana wanachinja kondoo na mbuzi. Wengine wanakula hata nguruwe, wanyama nyadisi. Wengine wanakula ng'ombe, wanauawa koko. Vyombe vya Mungu vinachinjwa ovyo ovyo katika sherehe ya miungu mingine, miungu ya Wababeli ya tarehe 25 Desemba. Sikia, ili wafanya nini msomo? Wapate kunikasirisha mimi. Ele, wakasirisha Mungu. Sikia ndugu yangu, dada yangu, tarehe 25 Desemba ambao watu wanakula vitu tamtam, wakiwa wamevaa nguo mpya mpya, wakiwa wanatoa sadaka za kafara za ng'ombe na mbuzi na kondoo, vyombe vya Mungu vinauawa ovyo ovyo. Biblia imemaliza ikisema ili wakasirishe Mungu. Ni sherehe inakasirisha Mungu hata leo, wapenzi. Wapenzi wasikilizaji, sio Yesu alizaliwa tarehe 25 Desemba, la haswa. Ni sherehe ya Wababeli. Wewe mwingine anaweza niuliza sasa, mhubiri, unataka kumaanisha Yesu hakuzaliwa? Yesu alizaliwa. Kwani alizaliwa lini? Luka 1 fungu la 26. Tuendeshane na wewe sehemu ya mwisho tumeingia. Luka 1 kuanzia mstari wa 26. Yesu alizaliwa, lakini sio tarehe 25 Desemba, alizaliwa mwezi wa 3. Sio Desemba. Aye mhubiri. Biblia itasema hivyo, si ndio? Siungaje usikie. Luka 1 kuanzia mstari wa 26. Twende. Mwezi wa 6. Mwezi wa 6. Usisahau hiyo. Mwezi wa 6. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu. Mwezi wa 6 huwa wa mbari ya Daudi. Twende. Na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Huyo bikira aliitwa Maria. Twende. Akaingia nyumbani kwake akasema. Malaika akaenda kwa Maria mwezi wa 6 akamwambia hivi: salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Umepata neema kwa Mungu. Mwezi wa 6 ndiye anaelezwa. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Lipati ya mimba ya Mariamu. Biblia inasema mimba ya Yesu ilikuja kwa Maria mwezi wa 6. Malaika akamwambia, umepata neema kwa Mungu, utazaa mtoto wa kiume na utamwita Yesu. Huyo asante mtumishi.
fungu la 36. Alipewa ripoti nyingine siku hiyo hiyo. Tena tazama. Angalia watu wawili njoni hapa. Ili tufanye haraka hapa kidogo. Ada watu wawili njoni. Wanaume wawili, wanaume wawili njoni. Mmoja ni Maria. Ndio huyu, huyu mdogo ndio Maria ndio bikira. Huyu sasa mkubwa amezeka kidogo, huyu atakuwa Elizabeth. Kuja. Angalia wewe. Wewe. Eh, angalia hapa. Huyu ni Elizabeth. Huyu ni Maria. Eh, Maria. Eh, wewe ni Maria, unajua ni una vitu unatumia mafumbo. Kwa hivyo huyu ni Maria. Huyu ni Maria. Maria alifuata ya bibi ya Yesu, ilikoja kwa Maria mwezi wa 6. Wasita kambia ungepata neema kwa Mungu, utazaa mtoto na umwite Yesu. Sikia ripoti nyingine aliambiwa mwezi wa 6, fungu la 36, sikia. Tena tazama. Jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa 6 kwake yeye aliyeitwa tasa. Sikia, malaika akaongeza ripoti nyingine kwa Maria huo huo mwezi wa 6, akamwambia sikia, mmoja wa jamaa yako Elizabeti aliyekuwa tasa ako na mimba ya miezi ngapi? 6. Mwezi huu ni wa 6 kwake yeye aliyekuwa tasa. Kwa hiyo Elizabeth ndio wewe alikuwa tasa. Mama mzee sana. Yeye ndiye alizaa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji. Elizabeth mume wake aliitwa Zakaria. Angalia, huyo ndiye alizaa Yohana Mbatizaji aliyetangulia Yesu. Shika hii miti sasa, wewe shika hapa. Na wewe shika pande hiyo mwisho. Angalia. Yesu na Yohana waliachana kwa muda wa miezi 6. Ndio maana unaona ripoti ya mimba ya Yesu kiletwa kwa Maria mwezi wa 6, anaambiwa Eve, mmoja wa jamaa yako Elizabeth aliyekuwa tasa, mwezi huu ni wa 6 kwake yeye aliyeitwa tasa. Kwa hiyo mwezi wa 6 Elizabeth alikuwa na mimba ya miezi 6. Ah, na ni kweli, maana unavyo ulikuwa umetabere, njo Mungu atatuma yule mjumbe wake atakaye tangulia kuzaliwa kwa Yesu ili atengeneze njia kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu. Ndio maana unaona Yohana alipozaliwa ujumbe wake alikuwa anambia mtoto bone, tengeneza njia, maana yeye anakoja Yesu. Yohana akawa miezi 6 mbele. Swali sasa, baada ya malaika kuachana Maria iliendaje? Fungu la 39. Tuendelee. Na utafanya vile inasema. Basi Mariamu akaondoka siku hizo. Akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Ndio. Akaingia nyumbani kwa Zakaria. Ndio. Akamwamkia Elizabeth. Mwamkie. Msalimu. Na unajua mnasalimiana salamu za leo. Za leo ni sahihi bwana. He. Sio hizi hizo zimepitwa. Ivo eh. Wewe shika hivi vizuri bwana. Shika hivi vizuri. Hebu soma msomo. Shikaneni hivyo sasa. Hapo. Soma. Hebu soma. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeth. Alafu ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkiwa kwake Mariam, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Ehe! Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wakati Mariamu aliamkia Elizabeth, kitoto kichanga kikafanya nini? Kikaruka tumboni. Unajua hicho kitoto kinaitwaje? Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji. Swali. Mariamu alikaa kwa Elizabeth miezi ngapi? Fungu la 56. Fungu la 56. Sikia. Mariamu akakaa naye kadri miezi 3. Asante. Mariamu, sikia. Tunahesabu. Mariamu alikaa na Maria Elizabeth miezi 3. Swali. Mwezi wa 6. Mimba ya miezi 6. Ukiongeza miezi 3 inafika miezi ngapi? 9. Swali. Mtoto anazaliwa akiwa miezi ngapi? Soma fungu la 57 sasa. 57. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeth zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Asante sana. Elizabeth wewe umezaa? Kwenda. Acha Maria baki. Si amezaa? Bwana asifiwe. Amen. Swali. Yesu naye alizaliwa baada ya muda gani? Waebrania 2:14.
kama watoto tangu zamani walikuwa nazaliwa kwa miezi tisa, kama vile tumeona Joana alizaliwa baada ya miezi tisa. Swali, mimba ya Yesu ya mwezi wa sita, Yesu alikuwa azaliwa baada ya muda gani? Waebrania 2:14, twende msomi, twende Waebrania 2:14, twende basi. Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani ibilisi. Biblia inasema kwa kuwa watoto wanashiriki damu na mwili, yeye naye, huyo ni Yesu, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo. Oh. Yesu alichukua mwili kama wako kama wangu. Fungu la 16 sikia na 17 itasema vizuri. 16 17 hiyo Ibrania mbele. Maana ni hakika. Biblia inasema maana ni hakika. Eh, hatwai asili ya malaika. Yesu hakuchukua mwili wa malaika. Eh, ila atwa asili ya mzao wa Ibrahimu. Alichukua mwili wa uzao wa Ibrahimu. Kama wewe na meme mtu yeyote anaamini Yesu. Biblia inasema huyo anafanyika mzao wa Ibrahimu. Hiyo ni Wagalatia 2:27-28 utasoma nyumbani. Yeyote anaamini Yesu ni uzao wa Ibrahimu. Kwa hivyo Yesu alichukua mwili wa uzao wa Ibrahimu kama wewe, kama mimi. Fungu la 17, sasa alizaliwa baada ya muda gani? 17. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote. Oh. Apate Biblia inasema hivi apesi. Yesu akafananishwa na ndugu zake, wewe na meme, katika mambo yote, hata kuzaliwa. Apate. Hebu sikia, hata kuzaliwa alifananishwa na sese kwa mambo yote. Swali. Swali sasa. Kama Biblia imesema na ni kweli, mimba ya mwezi wa sita ukiongeza miezi tisa, huyo mtoto alizaliwa lini? Yes? Mwezi wa tatu. Mwezi wa tuhesabu? 7, 8, 9, 10, 11, 12, January, February, March. Mwezi wa ngapi? Wa tatu. Miezi tisa inafika mwezi wa tatu. Wacha tuulize waliokuwekwa Yesu akizaliwa kama alijua. Mathayo 2:1. Swali sasa. Waliokuwekwa Yesu akizaliwa na serikali iliyokuwa inatawala dunia, walijua siku na saa kuzaliwa kwa Yesu? Hakuna. Hakuna. Swali, tutaambiwa na Biblia sahihi. Swali lingine. Wayahudi waliokuwa najua Mungu, taifa la Mungu teule, makao yake makuu ya kanisa la Mungu ilikuwa Yerusalemu. Swali, je, walijua siku na saa kuzaliwa kwa Yesu? Hakuna. Alafu ndio tutauliza na wewe na mimi, Kristo wa leo tumetoa wapi tarehe 25 Disemba? Hebu soma Mathayo 2. Mathayo 2 msomo. Mathayo 2:11. Fungu kuanzia moja. Nianzie moja. Twende. Mathayo 2 kuanzia moja mpaka tatu. Okay. Yesu alipozaliwa katika Betlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode. Alizaliwa wakati wa Herode. Angalia mpenzi. Herode alitawala miguu ya chuma ama mnyama wa aina, Mungu akijalia tutajifunza kesho. Na usikose kesho, maana tuko hapa kuanzia asubuhi saa 3. Usikose kesho, tutaweza kuchambua unabii taratibu. Yesu alizaliwa wakati wa miguu ya chuma ufalme wa Roma. Lakini tarehe 25 Disemba ilikuwa wakati wa Babeli, serikali ya kwanza kutawala dunia, wakati wa kina Danieli, zamani za Yeremia BC, kabla ya Yesu. Yesu alizaliwa wakati wa Roma, miguu ya chuma. Alafu alipozaliwa, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema. Mamajusi wa mashariki walitoka kwao wakafika Yerusalemu. Tutakuja kuona mamajusi wa mashariki na wasomi wa nyota wa Ugiriki. Mnyama huyu wa tatu, chui, angalia, ama tumbo na viuno vya shaba, ufalme wa tatu wa Ugiriki, Greece. Ugiriki, wasomi wa nyota wa Ugiriki ndio waliona nyota ikitembea, wakaona hii ni ishara iliyokuwa imetabiriwa itakayoonekana ya kuzaliwa kwa Yesu ni nyota, wakaifuata. Ikatoka kwa Ugiriki ikavuka mpaka Roma. Mamajusi wa mashariki ni wasayansi wa Ugiriki, walitoka Ugiriki wakaenda mpaka Roma. Walipoenda wakauliza ruhusa kwa mfalme Herode, maana wameingia nchi nyingine.
wakaenda kwa mfalme Herode, maana wametoka Ugiriki, wakamuliza hivi, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Alafu basi mfalme Herode aliposikia hayo. Sikia hapa, sikia. Mfalme Herode aliposikia hata kuna mfalme mwingine wa Wayahudi anaitwa Yesu amezaliwa, alifadhaika. Alishangaa, akafadhaika. Alafu na Yerusalemu pia pamoja naye. Na Yerusalemu yote. Oh. Yerusalemu ndio ilikuwa makao makuu ya kanisa la Mungu la Kiyahudi. Hawakujua. Hakuna mtu alikuwa na habari wala mutasari wala taarifa. Hakuna. Hakuna. Walikuwa giza totoro. Hehe. Herode aliyetawala wakati huo hakujua Yesu akizaliwa. Wayahudi waliokuwa makao ya kanisa la Mungu Yerusalemu, waandishi na mafarisayo, wasomi wa Biblia, hawakujua, walishangaa. Thibitisho fungu la 16. Hakuna mtu ajua siku na saa kuzaliwa kwa Yesu hata leo mpenzi. Fungu la 16 Mathayo 2. Nini Herode alifanya? Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi. Sikia. Akatoa nini? Usomi. Aliwaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote. Hey! Tangu wenye miaka miwili na waliopungua. Asante. Herode akatoa sheria aliposikia kuna mfalme wa Yahudi anaitwa Yesu amezaliwa. Makatoa sheria watoto wa miaka miwili kwenda chini wauawe. Kwa nene alikuwa juyo mtoto wako miaka ngapi? Miezi ngapi? Amemaliza juma ngapi? Sasa akasema labda huyu mtoto, maana aliwaambia endeni mtafute mkiona mniambie. Wale walipoona wakamwona, malaika aliwaambia msirudi kwa Herode. Herode atakuwa mtoto, rudini kwenu Ugiriki. Wakarudi kwao. Herode akakaa siku nyingi, miezi mingi, miaka mingi. Akasema sinisikia ule mtoto anaitwa mfalme wa Yahudi. Na wakati wa Yahudi walikuwa utumwani wa Waroma. Sasa akasema si labda huyu mtoto atakuwa na waondoe hawa Yahudi kutoka utumwani. Akaamua kuua mwongo mtoto. Akaua watoto wote kutoka Bethlehemu na viungani mwake wenye miaka miwili na waliopungua wa kiume, maana alikuwa anabahatisha, alikuwa ajoe. Kama vile ilivyo hata dunia leo, hakuna mtu anajua seko na saa ya kuzaliwa kwa Yesu. Sasa mhubiri, tufanye nini sasa? Katika sherehe kama hiyo sasa sisi wa Kristo tufanye nini? Sikia mafungu mawili ya kumalizia. Kaa, sisi wa Kristo tufanye nini sasa? Mimi nataka niende mbinguni. Na hata wewe unataka uende mbinguni. Sasa tufanye nini? Na wewe mhubiri, kabla hujamaliza, hii miti ya sikukuu sikia. Mwingine anaweza, ni katika ile mafungu mawili tunamalizia. Mwingine anaweza niuliza wewe mhubiri, hii miti ya sikukuu tunaonanga ikiwe, huwa tunaona ikiwekwa kwa makanisa. Huwa tunaona inawekwa pia kwa supermarket ama kwa benki. Imepambwa na dhahabu na pesa. Imewekwa hata umeme. Je, hii miti iko kwa Biblia? Ndio. Hiyo ilikuwa ibada ya Wababeli tarehe 25 Desemba kwa miungu yao. Yeremia 10 fungu la 3 na 4. Hii miti watu wanaweka kwa kanisa tarehe 25 Desemba kwa benki, kwa supermarket. Hiyo ni ibada ya miungu ya Wababeli. Sikia. Toma, Yeremia 13 na 4 msomi tuende. Yeremia 10 fungu la 3 na 4 tuende. Maana desturi za watu hao ni ubatili. Biblia inasema hivi, desturi za watu wao ni ubatili. Ubatili ni kazi bure. Ndio Wababeli walikuwa wanafanya. Hata leo Wakristo wengine wanafanya desturi za ubatili. Desturi gani? Sikia. Maana mtu mmoja hukata mti mwituni. Angalia we, angalia. Moto anaenda mwituni na panga kama hii ama shoka. Angalia. Angalia. Moto anaenda mwituni, anakata mti. Biblia imesema baada ya kukata mti, twenda kazi ya mikono ya fundi na shoka. Anaenda na shoka ama panga. Alafu hupamba kwa fedha na dhahabu. Angalia. Onelea ametoa mti kwa mseto. Ameleta kwa kanisa ama kwa nyumba. Anapamba kwa fedha na dhahabu, anaweka biskuiti, peremende,
anaweka fedha hata leo. Watu wanaita beti ya sikukuu. Upatele. Ibati ya minga papeli. Maaliza msomu. Hukaza kwa misumari na nyundo. Angalia, angalia. Enda pigiriwa na misumari na nyundo. Ili. Usitikisike. Usitikisike. Maana ni miti imetolewa kwa msitu. Imeletwa kwa kanisa. Vitu ya upatele. Elekuwa ni ya wababele. Watu waliokuwa chee Mungu. Hata leo. Sasa tufanya nini msomu? Tufanya nini? Fungu, soma hiyo fungu la kwanza kwanza. Fungu la kwanza hapo. Enyi nyumba ya Israeli. Biblia inasema hivi wakaaje jioni ya leo. Biblia inasema hivi. Enyi nyumba ya Israeli. Enyi wa Kristo wenzangu tunaoishi hapa Tanzania. Heri wa Kristo wenzangu wa Tabora. Biblia inasema hivi. Anza vizuri. Enyi nyumba ya Israeli. Enyi nyumba ya Israeli. Lisikieni neno awaambialo Bwana. Sikia vile Mungu anasema jioni ya leo. Bwana asema hivi. Mungu anasema hivi wa mkaji wa Tabora, sikia. Msijifunze njia ya mataifa. Asante. Msije mkajifunza njia za watu wa mataifa. Wa Babeli walikuwa wajoe Mungu. Walikuwa ni watu wa mataifa. Biblia inasema Wayahudi walikataswa. Wayahudi ni wao na mimi Mwisraeli wa leo. Tusije tukajifunza desturi zao. Tuachane na mambo yao. Simameni mwite karibu. Joni karibu wa pezi. Hata nini mkoko joni karibu. Tulisema ni mafungu mawili. Imebaki moja. Maana tulisoma Jeremia saa imebaki moja. Joni karibu wa pezi tuombe. Na nini watu wazuri. Mungu awabariki sana. Hawa watu ni wazuri. Wazuri sana hao. Hata nini mkombali joni. Joni tu. Unajua huu mkutano ni kwa ajili yako na mimi. Ni mkate daro wa moja. Mungu awabariki joni karibu. Hata nini mkombali Mungu awabariki mnapokuja. Mungu awabariki sana. Joni karibu. Joni karibu wa pezi. Biblia inasema, enyi nyumba ya Israeli, enyi wa Kristo mnaojua Mungu, msije mkajifunza desturi za watu wa mataifa. Mambo ya 25 Desemba ni ya Babeli, tumekatazwa. Sasa tunaenda kusoma fungu la mwisho. Maana tumesoma Jeremia imebaki fungu moja. Njoo karibu tuombe mpenzi. Mimi nashukuru sana watu wa Tabora, Mungu abariki nyumba zenu, abariki afya zenu, abariki hizo pikipiki zenu, baiskeli zenu, abariki familia zenu, masomo yenu, kazi zenu. Maisha yenu, jamii zenu, Mungu azibariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, tusije tukajifunza desturi za watu wa mataifa. Sikia fungu la mwisho unapokuja tukimaliza. Kumbukumbu la Torati 29, fungu la 29. Hiyo ndio fungu la mwisho tunadada napokuja. Njoo ukifikiria hilo fungu la mwisho ambalo ndio tunamalizia nao. Ubele la leo sehemu ya unabii Masaya. Tukutane Masaya saa moja usiku wakati wa sinema na ujumbe moto moto kwa njia sinema Masaya usiku. Usikose katika mikutano hii. Mungu awabariki sana. Sikia fungu hili la mwisho. Sasa sisi kama Wakristo tumewekewa mipaka. Mipaka gani? Kumbukumbu la Torati 29 haya ya 29. Soma. Mambo ya siri ni ya Bwana. Biblia inasema hivi wapenzi. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Mungu wetu. Aha, alafu lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Haleluya mpaka hapo msomo. Bwana asifiwe. Amina. Rudia tena mpaka hapo huyo ndugu na dada asikie vizuri. Wanapokuja. Inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Biblia inasema hivi, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Maana yake ni nini? Mambo ambayo haijaandikwa kwa Biblia. Mambo ambayo hatojafunuliwa. Biblia inasema hivi, mambo ya siri haijafunuliwa kwa Biblia. Ni ya Mungu, tuachane nayo. Kama siku nasema kuzaliwa kwa Yesu, hakuna mtu ajuae. Kama kuja kwa Yesu mara ya pili, kutochukua tupeleke mbinguni. Mathayo 24:36 inasema, siku ya kuja na saa hakuna ajuae, hata malaika walio mbinguni, hata mwana, ila baba peke yake. Kwa hivyo usije ukaanza kuuliza, naona kama Yesu atakuja siku ya 5, uongo yako ama uongo wangu. Biblia inasema mambo ya siri haijaandikwa kwa Biblia, ni ya Mungu. Siku na saa kuzaliwa kwa Yesu, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, vitabu 66, Biblia nzima, hakuna mahali utaona siku na saa kuzaliwa kwa Yesu. Amna. Mkristo wa kweli, mambo ya siri ni ya Mungu, tunaachana nayo.
Lakini mambo yaliyofunuliwa, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Biblia ikasema mambo tu yamefunuliwa kwa Biblia ndio yetu na ya watoto wetu milele. Haleluya. Amina. Tusalimiane hewani kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mungu abariki sana. Yaliyofunuliwa peke yake, yale tu tumefunuliwa kwa maandiko. Biblia inasema ndio yetu ni watoto wake, watoto wetu. Mambo hii unaona picha hizi zote zimefunuliwa kwa Biblia. Njoo uelewe na mimi nielewe, tujifunze siri hizi ni gani. Paka hata ile namba 666 iko hapa imefunuliwa. Usikose kusikia mambo haya. Mambo imefunuliwa. Yale pia yamefunuliwa ndio yetu na watoto wetu. Wanyama wa wote wamefunuliwa. Mwanamke huyu anaendesha mnyama amefunuliwa. Mwanamke huyu safi amefunuliwa. Joka mwenye vichwa saba pembe kumi amefunuliwa. Mwanyama mwenye vichwa saba pembe kumi na ametoka homaji amefunuliwa. Ambao dunia itakuja kulazimishwa kumwabudu. Nani atalazimisha mnyama mweusi wa Ufunuo 13:11 Marekani katika unabii, Amerika ndani ya Biblia. Usikose. Na mambo ya 66 imefunuliwa. Mambo yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu. Jihudhurisha katika mikutano mpenzi, na tutabarikiwa sana. Amina. Ni wangapi wanasema Mungu jamani tujalie nafasi tuhudhurie na unene nasi bila upendavyo. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa neno lako jioni ya leo. Asante kwa sababu ya Biblia, na asante kwa sababu ya ufunuo ambao unaendelea kutufunulia katika viwanja hivi. Na asante kwa vile umetuandikia ili tusome mambo yako ili yatuhekimishe. Na baada ya kuhekimishwa tutapata wokovu kwa imani iliyo ndani ya Yesu Kristo. Saidia yeyote ambaye baba anaendelea kuchukua muda wake na nafasi yake. Kwa hiyo jaidi apendekeze masikio yake asikie maneno yako haya ambao uliagiza na ukaagiza andiko katika Biblia. Na umetuonya jioni ya leo ukatoshauri mambo ya siri haijafunuliwa kwa Biblia ukasema ni yako. Tuachane nayo. Kama siko na saa kuzaliwa kwa Yesu hakuna juwai. Siko na saa ya kuja kwa Yesu duniani mara ya pili kuchukua takatifu kwenda mbinguni hakuna juwai. Mambo ya siri umetuambia ni yako. Lakini yale umefunua ndio yetu ni ya watoto wetu milele. Saidia kila mmoja ambao tumesikia ufunuo jioni ya leo. Na utusaidie baba, tusije tukapita yale yameandikwa tukajiletea uharibifu usiokawia. Wabariki wote ambao baba tumesikia ufunuo huu. Tusamee mali tulikuwa tunasherekea vinyago, vitu havipo, vitu havina dhibitisho. Tunafuata tutamadone. Tusaidie baba. Utusamee na kuanzia leo utuombe upya. Okay, tujajalia neema yako. Ile tuwe wasomi wa Biblia ama wanaopenda kusikia ikifunuliwa, ile tuendelee kujua kweli yako na kweli yako itotoe katika utumwa wa kutojua. Bariki kila aliyesikia sauti hii kwa karibu na kwa mbali. Bariki nyumba zao. Bariki afya zao. Waponye walio wengi wanaumwa ama walio na wenzao wanaumwa. Wabariki hata kazi zao zilinde kwa utukufu wa jina lako. Bariki jamii zao na familia zao. Bariki biashara zao kwa utukufu wa jina lako. Wabariki kila mmoja wao baba. Maana umeahidi yeyote atapiga kwa imani kuja mbele zako, akitafuta ufalme wako na haki yako. Yesu uliahidi mengine utashia. Zidishia wa baba waliochukua muda wao kwaja kusikia neno lako. Mebaraki ya pekee. Na uwalinde, waleta mazea usiku wakati wa sinema. Na kesho, toko hapa kuanzia asubuhi kwa miraji ya kukuabudu. Toleta ili tuendelee kusikia mengi zaidi. Na juma lijalo, kuanzia Jumapili mpaka siku ya Sabato, Jumamosi ijayo, toko bado papa hapa. Endelea kushikilia mkutano na uendelee kutuleta ili tusikie siri hizi. Tembea na kila mmoja wetu hivi sasa. Tunapoondoka, mapenzi yako yatimizwe kupitia Yesu Kristo, tumeomba tukiamini. Amen. Amina. Amina.